Bwana we, picha yetu inaanza na kijana mmoja ambaye anaitwa Misha. Misha anaonekana amelala katika swimming pool, lakini hapa anapojiangalia vizuri mkononi anaona damu nyingi zinamtoka, lakini ajui chanzo hiki kinachofanya damu hizi zimtoke. Yaani hapa anapokuja kujishangaa vizuri anamwona mamba akila mguu wake, na hapa alipapatua kumtoa mamba asiendelee kutafuna mguu, maana atakuwa kiguru na atakuwa chiba, na mamba akaendelea kumfuata. Baada ya kujinasua akasema hemu kwanza achani mgonge na kindoo cha bati. Mamba akachezea kipigo kidogo akaona ngoja kwanza ni kuache. Lakini mchizi anapoangalia juu hapa yuko ndani ya shimo kubwa la swimming pool ambalo limekauka maji, yani liko pepe. Picha yetu inaanza mwanzo kabisa, na hivi ndio ilivyokuwa mpaka pale akatokea jamaa huyu. Walikuja wana mitindo hapa akawa anapiga picha, na mchizi yeye akawa anagonga picha zote na dada huyu mwana mitindo ambaye alikuja na kubaniza hapo, akasherehekea mapenzi, wakafurahia penzi lao, yani mchizi mwenye swimming pool na dada mwana mitindo. Na hapa alijichoma sindano zake za kupunguza pumu, yani mchizi ana tatizo la pumu, yani mapafu yake hayafanyi kazi vizuri. Baada ya kufurahia, mchizi wake alikuja hapa na kumwambia, mwanangu, hii ndo passport, wiki ijayo mimi naondoka, kwa hiyo kama nitaondoka wiki ijayo usijali. Na mchizi akafanya makosa kwenda kuzima maji bila kutoa taarifa. Maji yakawa yanatoka na mchizi hajui chochote. Mchizi hapa ana enjoy tu kuogelea na kuzamia, yani unajua wanaojifanya mabata maji ni hawa hapa vijana wa hovyo. Huku akiendelea kuchati na bibie, mchizi anamwambia, bwana mimi sina muda mkubwa sana hapa kukaa na wewe, inabidi chapu kwa haraka niondoke. Na mchizi huyo akaacha mavumbi na mchizi akabaki peke yake. Lakini muda ukaenda na mchizi akapitwa kama ana usingizi hivi, na mwisho wa siku anakuja kuamka maji yamepungua sana ndani ya pulu lile. Na alipojitahidi kutoka, yani kupanda, basi jamaa alijikuta anakata vidole vyake kutokana yale ni mabati na yashikiki, na maji yanaendelea kushuka, na anajiuliza, jamani nitatokaje hapa? Na hata alipopiga kelele mali atoke, lakini mara ghafla simu yake inaita, yani hapa amini, na simu hii ikazidi kusogea kwa mtindo wa vibration na kudondoka ndani ya swimming pool. Mchizi mbwa alipiga kelele, lakini simu ile ikaanza kuning'inia. Hapa mwana alijitahidi mada yokoe simu, Misha anaikosa simu yake, na simu yake Misha inaingia maji. Alizamia huku ndani imadi aje kuichukua hii simu, huenda labda inaweza akaifanyia kitu ikawaka. Hapa anaonekana dogo mmoja ambaye anaitwa Makuku ameleta baga, yani hao anaita deliver boy. Deliver boy alivoleta hizi baga, bwana mwanangu, huyu mchizi ambaye ameniambia nimlete pizza hapa na baga yake, mbona simuoni? Anaambia, bwana hakika kama umuoni basi chukua hiyo pizza na baga zake mweke hapo juu. Kumbe huku chini mwana amenasa, yani ule mnyororo wa kisharobalo ambao Makuku anauvaga Misha ndio ambao amemnasisha chini kule, na dogo yule wa deliver anaondoka zake, na mchizi hapa anakosa tena msaada. Sasa fikiria kwamba yupo kati ya swimming pool, jua kali linawaka, lakini Mungu sio Asumani akamletea mtu bwana. Kumbe hakuwa mwingine baada alikuwa huyu hapa Eliza. Eliza alikuja hapa, Misha kuamka na muona Eliza yuko juu, akamwambia, bwana wewe Eliza usiluke. Eliza kwa mshtuko mkubwa akashindwa kujicontrol, akapiga kichwa chini na kuzama ndani ya swimming pool. Hata Misha alivyojitahidi kuogelea alifuata lile taulo ambalo alizibia maji ili mnadi maji yasiendelee kutoka. Kumbe alifanya makosa, maji yakaanza kukimbia kwa spidi, na Misha akawa anapambania uhai wa Eliza. Lakini hapa Misha anapojiangalia mkononi kwake ni damu tele zimemjaa. Mara ghafla mbwa anabweka bwana, kumbe kwa mbali anaonekana mtu mzima mamba akiwa anasota mpola kulisogelea ile swimming pool. Misha akamwambia, hakika nafadhali nyamaza, na mamba yule akajitosa ndani ya swimming pool ile. Misha akabaki na taharuki, maana hapa anaeliza mgonjwa na huku mamba kaingia, yani hakuna chakula, hakuna mwokoaji wala hakuna msaada, na mamba yuko humu ndani. Misha akawa katika hali ngumu sana ya kuwaza namna gani anaweza kujinusuru. Mbwa alinusulika kuuliwa yeye juu kule. Sasa Misha mtihani mkubwa nao, amlinde Eliza kwa sababu Eliza ana hali mbaya ya kiafya, na hapa ajilinde mwenyewe. Na Mungu sio Asumani, asubuhi yake kukakucha na swimming pool lote na maji yote yakatawanyika, lakini mjomba mamba yuko pembeni bwana, amekaa pale. Misha hakuamini alipomwangalia Eliza kichwani, akaona damu nyingi bado zinaendelea kumtoka. Akajiuliza, mimi napambana vipi? Huyu mamba baada ya kuangalia vizuri mdomoni mwake, kwa sababu mdomo alikuwa ameachama, kulikuwa na gundi ama tunaita nini, plaster zile ambazo zinatumika
kubania bania vitu. Bwana mchizi akachukua ile bandage ambayo iko pale, akasema bandage hii kwanza acha nimpe huduma ya kwanza Eliza. Eliza akafungwa bandage ile na Misha. Ingalikuwa Eliza ajifahamu, hakuna maji, hakuna chakula wala hakuna chochote, na Eliza hali yake sio nzuri. Misha akajaribu kufungua ule mfuniko wa ule swimming pool ambayo unatokea maji taka, ambapo mamba yule akatamani kuingia kule na kaenda akajificha. Basi Misha baada ya kuona opportunity ile imepatikana, ikabidi kidogo ajisikie faraja, lakini akajitosa yeye kwenda kuangalia namna gani anaweza kutafuta chemba nyingine hadi aondoke. Lakini hapa ghafla mamba alitoka tena mule ndani, kwa sababu alipita milango miwili tofauti, na pale hali mbaya ndio atakayemkuta Eliza. Misha aliwahi bwana, akamwambia wewe toka, utanifanyia demu wangu nikamkosa. Eliza. Na huku mbwa anazidi kubweka na usiku kawa mkubwa sana, lakini mbwa alifanya miujiza, kile chakula pizza kikadondokea ndani huku na Eliza kidogo akala. Mamba muda wote mdomo kaachama, anaambia mwanangu unakula, nenepa kwanza ni badi nikule. Maji hakuna, wanazidi kuokota maji hayo, lakini hapa mchizi anaonekana kapoteza nguvu. Yaani huyu mchizi kumbukeni, naye anatumia dawa, anatumia dozi. Mtu mwenye pumu baridi muda mwingi haliwezi. Kwa hiyo siku zikapita, lakini mamba huyu alikuwa ni mwanamke na mayai mengi akataga. Mvua ikawapiga sana, lakini walikuwa pale chini ya sofa wamejiweka chini, mvua zisiwazuru. Haya, mchizi hapa kabidi afanye mtego, na mamba njaa kali na muuma, na akasema leo zamu yako. Lakini kumbe pale walimtegeshea bwana. Mamba akadondoka na akabahatika kuchukua lile tobo, kuliziba tena, kuchukua kiti kile wakakeka pale, na leo wakafanya msosi mayai ya mamba, wakaasha moto, akachemsha mayai ya mamba na wakagonga vibaya kidogo hadi njaa ikapungua, wakataka kujinusuru bwana. Eliza akapanda juu ya mgongo wa Misha, lakini wapi, walipambana usiku mchana, na mwisho wa siku wakajikuta wanafeli. Na ilipofika asubuhi, mtu mzima bwana anatoka kule katika chemba yake, alipoangalia mayai yake haya aliyakosa, na hapa kaanzisha vurugu kubwa. Yaani nyinyi mmekula mayai yangu, basi na mimi nitawala nyinyi. Basi wakakimbilia kule chemba alipotokea ule mamba, na hapa wakakaa, kwa sababu hawana moja hawana mbili, na msaada wala kuja hauji. Misha anawaza namna gani anaweza kutoka hapa, kwa sababu mpenzi wake yeye ndo alomchonja, na alipotaka dawa zake anakuta dawa anapozivuta nazo zinavunjika. Yani ni mtihani, si kwa kufanyani, miti yote uteleza. Misha amekaa huku na Eliza, lakini hali yake ya kiafya inakuwa mbaya. Lakini alipopekua hapa, Mungu sio Asumani, akapata tena dawa ya kuongeza nguvu zake mwilini na kukata ile pumu isiendelee kumsumbua bwana. Siku yake ilipofuata, mamba haelewi la mwazini wala la mkimswala, lakini hapa inaonekana helikopta. Misha alitoka nje kutaka msaada, lakini vile msaada aliukosa, na akawa ni sawa na bure tu. Lakini hapa anakuta sinyenge ambayo imedondoka kutokana na upepo mkali. Akasema hii nitaipanda kama ninja, kama Master Yanga anavyofanyaga. Basi taratibu, licha ile sinyenge ikawa inamkata mkononi, lakini Mungu sio Asumani, akajitahidi kupanda, lakini tena anarudi tena na kupiga kichwa chake chini. Hapa ndipo filamu yetu mwanzo kabisa ilipoanza. Misha alijikuta anaamka na hajui kitu gani ambacho kimemtokea, na hapa alimuona mamba na akaanza kupambana naye. Na huu ndio sini ya kwanza kabisa ilikuwa ya picha yetu hii. Sasa tunaendelea. Mvua kali zikiwa zinanyesha, mamba akiwa anavizia chakula, mamba akiwa anawataka, mamba akiwa anawatamani, na machizi wako huko wamejificha, kwa sababu mayai mengi ya mamba walishachemsha kuweka kama chakula, na mchizi aligonga pale na akafanikiwa kupita. Lakini hapa alipodondokea huku ndani, na mwisho wa siku Mungu sio Asumani, akakuta swimming pool nyingine ndogo. Lakini asubuhi yake inapofika, hapa kuna machizi walidondosha parachuti yao ndani, na ikabidi washuka wakaweka ngazi zao, wakaja kuchukua parachuti yao. Hakuwa mtu mwingine bwana, ili huyu hapa alikuwa ndugu yake Ibla na mwenzake walikuja hapa kumwangalia mwana, na mwana hajamkuta. Mwana anapotoka hapa, walitoa parachuti nao washaondoka, kwa ina maana msaada wa kuvutwa hapa hakuna. Lakini walimwachia ngazi bwana. Chizi akaona bora kama ngazi hapa, lakini mamba alitokea tena, vurugu zikaendelea, kwa sababu jamani chiba, na huku maji mengi yanazidi kumsumbua Eliza, kutokana akija huku juu na swimming pool ile kijaa maji itakuwa shida. Mchizi hapa akiwa anapapatua,
maisha yake, lakini akiwa anataka kujua. Lakini hapa kwa mbali alimwona Eliza naye akitaka msaada wake, ikabidi apambane kiume na kumteketeza mamba yule kwa kipigo kikali na kumtoboa toboa. Mchizi anafanikiwa kumuua mamba na ile ngazi ya kutokea na zile ngazi walizowekea, ile ngazi ikapanda tena juu. Kwa hiyo anajikuta amekosa kila kitu, amekosa ule msaada ambao alikuwa anategemea na lile tumaini ambalo alizania atatokea na ile ngazi vile vile kakosa. Sasa hapa mbwa naye akataka kuruka, mchizi no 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 no, lakini mbwa akawa tayari naye amejichinja na kujinyonga mwenyewe kwa kamba yake mwenyewe. Mbwa ndiyo amejinyonga, lakini kwa sababu ameshakufa, mchizi kamtumia huyu kama ngazi ama kama kamba, na mwisho wa siku alifanikiwa kupanda juu. Na hapa alipomwangalia namna gani anaweza kumsaidia Eliza, akapapatua ile chemba yenye loki pale ili mradi aivunje, na mwisho wa siku alifanikiwa kuivunja, na Mungu akawajalia, akamuona bibie, akamtoa ndani ya maji yale, maji marefu ambayo alikuwa tayari ashazidiwa, na kumpushupushi moyo Eliza alirudi tena. Wanangu, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Kama ni mdau wangu wa YouTube, basi usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele ilikuwa hapo chini upande wako wa kulia, na kama mteja wangu wa Facebook vile vile usisahau kunifollow. Ciao.